صينه تنا وانا اخلاصي مصدقين بما جاءت به رسلي ووتصدقيشا يوتي ambayo yameletwa na wajumbe wangu. Hii haya ni maneno ya Wahb ibn Munabbah akieleza kwa mmoja aliopewa wahi na mazungumzo yake yote anamzungumza mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo nini? Lengo ni kwa aya ya 54 kwa kuifunga kwenye aya tulizozitafsiri. Allah tabaraka wa taala atuambia tabia ya wanafiki, wa aqsamu billahi, waliapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, jahada aimanihim, tena viapo vyao vya nguvu, la in amartahum, iwapo utawaamrisha wao kutoka, la yakhrujunna, na wao watatoka. Kul, sema Muhammad, kuambia la tuksimu, musiape, taatun ma'rufa, twa yenu yajulikana, mwasema tu, hamuna kutenda. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa mnayoyatenda. Kul atii'u Allaha, sema mtuini Mwenyezi Mungu, wa atii'u Rasula, na mumtii mtume. Fa in tawallaw, wakipanyongo wakipuza, fa inna ma alayhi ma hummil, ana mtume alilokalifishwa, wa alaykum ma hummiltum, namna nyinyi mulilokalifishwa. Wa in tuti'uhu tahtadu, iwapo mutamtii mtume mutaongoka. Wa ma ala rasuli illa albalaghu almubin, haikuwa juu ya mtume isipokuwa kufikisha ujumbe ulio wazi na ashafikisha sallallahu alayhi wasallam. Hii ni aya 53 mpaka aya 54. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho tunazungumza kuhusu ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kuwapa nusra wa Uislamu na ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kuwapa ukhalifa wa Uislamu. Ili tufikie kwenye ukhalifa, ili tufikie kwenye nusra, ni sisi tutakiwa tusimame misimamo gani? Ili tufikie malengo kwa kuyatekeleza anayotaka Mwenyezi Mungu. Hii itakuwa ni aya 55 katika suratu Nur. Namuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe mpaka tuhitimishe hii sura inshallah. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, na Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu zote, ajalie yote tunayoyatenda ni katika mizani ya hasanati zetu siku ya kiyama, atujalie kuwa na nishati katika visimamo vyetu, aturuzuku Lailatul Qadri inshallah, na atuthibitishie msamaha wake ule ambao mtume sallallahu alaihi wasallam akusema, ufanikiwapo kuta kipindi kama hiki, basi useme Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'afuna. Na sisi tunakuomba kwa unyenyekevu, Allah utusamehe dhambi zetu zote inshallah, na ujalie Ramadhani ni kafara ya madhambi yetu yote tuliyotenda katika miaka yote. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Shukran. Leo kuna swali.